Right, mtazamaji wa Bari Media, straight from 245, yani tunaongelea Bongo, Tanzania, Dar es Salaam. Mama Dangote anasherekea siku kuu yake ya kuzaliwa leo, na jambo ambalo limeweza kushangaza wengi ni kwamba ameweza kukodi ndege na kwenda kupiga sherehe huko Kenya, tunaita sherehe, na kwenda kusherekea siku yake ya kuzaliwa kule Zanzibar. Mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kumpongeza mamake kwa malezi ambayo aliweza kumpatia. Tazama video jinsi mama Diamond tamo kipenda Dangote alivyokwenda kukula bata kule Zanzibar. Tunasema tunakula bata kuku tunachia waluya, au sio? Hakikisha umesubscribe kwenye Bari Media Kenya, unapata zinapodondoka. Uzabini wa boss Mama Dangote na kaamua achukue kijiji Dar es Salaam kije Zanzibar, na ameona boti bana kuchelewa sana, kachukua mwewe na akasema tuwe peke yetu na bodi yote. Naji alikuwa anamhaona. Kuna nini kwani mbona chakogopa kuingia? Eh? Chumba ndio hichi. Kuna nini?